Ongee ukweli au tufichane? Uniruhusu mwenyewe hapa Mheshimiwa Waziri. Wewe ongea moyo wako kabisa. Ongea ukweli. Nashukuru sana. Wote ni mashahidi, hata tusipoongea nafsi zetu zitaongea, akili zetu zitaongea. Tarehe 29 hapa tulikuwa na uchaguzi wa serikali kuu. Kuna mambo yalitokea, hata tusipoongea yalitokea. Huo ndio ukweli. Rais bungeni amesimama mekili, tunaomba dakika moja tuwakumbuke wenzetu, si ndio jamani? Tunaomba sana nyinyi mnaochaguliwa. Mheshimiwa hajakuchagua tu kwa sababu labda ulipata vyeti vizuri sana, lakini kwa sababu naamini unaweza kumshauri, unaweza kumsaidia. Urais ni taasisi. Urais sio kichwa cha mtu mmoja kwamba chenye ndo kinajua kila kitu. Kwa hiyo mnapokuwa kama taasisi, mnapoona pa mnayumba, chini tu kupiga makofi, mshaurini rais, twende hapa. Dunia imebadilika jamani. Ndio. Wote tunaipenda nchi hii. Wewe ukiwa kama waziri wa vijana, anzia hapo. Lakini tukisha kusingiziana, huyu alitoka huku, huyu alifanya hiki, hatutafika. Ili tatizo ni dogo, kama Mheshimiwa Rais ataamua litatue kuanzia kwenye mzizi. Tatizo dogo sana hili. Wewe mwenyewe mheshimiwa hapo na uwaziri wako hujawahi kosea. Kwani ukisema hapa niliteleza kuna shida? Kwa hiyo kilio chetu pia, umesema vijana tuongee, kilio chetu pia sisi ni vijana. Nikikuangalia hapa hata 45 hujagonga. Kama umegonga bahati sana, lakini tukiongea, hii ni nchi yetu sisi, hatuna kwa kwenda. Hatuna nida mbili hapa, sisi tuna nida hii moja. Hii ni nchi yetu, lazima tuambiane ukweli. Tukiacha sisi vijana tukae kimya, wazee wajenge nchi yetu, kesho wataondoka, tutabaki mimi na wewe, alafu nchi tushaiharibu hovyo. Wewe kama kijana kabisa una future kubwa, ndo unaanza uwaziri hapa. Kesho na kesho kutu unaweza ukawa waziri mkuu. Tunaomba mshaurini rais, acheni kupiga makofi kwenye vita ambavyo havina msingi. Leo tunaharibu, kesho haya tunayoharibu mtoto wako ndo anakuja kuyapitia. Tutengeneze nchi, tunaitaka sana hii nchi, hatuna kwa kwenda, hatuna nchi nyingine. Wenzetu Marekani pale kidogo kwenye demokrasia wametangulia. Wana kauli moja kwamba ukiona chizi anaongea, msikilize. Kwenye maneno 100 hawezi kukosa hata moja la busara. Huo ndio ukweli. Tusizuiane sana kuongea. Tusizuiane sana kuongea. Leo kwenye nchi yetu, mtu akikwambia waziri, umechelewa kwenye mkutano, litakiwa uwepo saa 4, tatizo. Wewe ulituambia mkutano saa 4, kwa nini umekuja saa 6? Sisi tumekaa hapa najua, na sisi tuna shughuli za kufanya. Tatizo tayari ugomvi. Sasa hatuwezi kufika hivyo. Penye ukweli tuambiane, tuupokee, tuumeze. Ukweli ni mchungu siku zote. Sisi tuna matrafiki hapa, mzee wangu amekaa pale. Trafiki anapokuambia una leseni, tunaona ni ugomvi. Hii si ukweli, ndio sheria. Kwa wakati wa kuambiana ukweli, tusianze huyu mbaya, tuumeze hata kama ni mchungu, ndio ukweli. Kwa majina naitwa Daudi Simwinga, ni mwakilishi wa vijana ambao hawana ajira Tunduma. Kuna msemo unasema wazee wanajua njia, ila vijana wana mbio. Katika hii programu ya kuhakikisha vijana wanaguswa, wanapata fursa za kiajira, katika mji wetu imekuwa changamoto kubwa sana. Kwa mfano, mapato ya halmashauri yetu wa mji kuna 10% ambazo zinatakiwa zirejee tena kwa wananchi. Inatoka kama giving back to the society. Vijana tumeguswa kwa 4%. 4% haiakisi idadi ya vijana ambao hawana ajira. Tulikuwa tuna pendekezo kwa nyinyi wenye mamlaka ambao mmepata nafasi ya kuwa karibu na mama, tafadhalini kaketini na mama mezani. Kutoka kwenye 10% za mapato ya halmashauri, basi tuongezewe hata 25. Angalau vijana wapate hata 15 au 10, ili uwiano wa idadi ya vijana na fursa zilizopo za kiajira uende kasi, uende sambamba nao. Changamoto nyingi zinazotukuta kwenye mji wetu ni kukosa fursa. Hata vurugu mnazozisema zinatokea, kwa kawaida ni malalamiko ya kukosa fursa za kupata kitu mfukoni.
hakuna issue nyingine. Yani ugumu wa maisha ukilainishwa, hakuna mtu atalalamika. Kwa tutaongea mengi, lakini key point ni fursa za ajira zianze kuwafuata vijana. Zamani tulikuwa tunasema vijana wazifuate, lakini kwa sababu umekuja kijana mwenzetu, una mbio kama sisi, tafadhali naomba tukimbie pamoja mbio hizi za kuhakikisha vijana wanafikia malengo yao.